Subiri kwanza nikutwa na mwanamke wako hapa itakuwaje? Sina mwanamke Fiona. Wewe ndio mwanamke wangu leo. Nimechelewa nyumbani, naenda. Sawa, asante. Alishatumika kwa kazi niliyotaka. Stori za mtaani zimeisha. Bwana mzee, mtaani maneno yashaanza kusambaa ujue. Moto chini chini. Maneno gani tena kigafi? Humu saluni kwako kila siku kuna mapya. Acha kuzuga bwana, nasikia anabia mdogo wake na mchezi wako wa pale kona. Acheni hizo bwana. Yule si mtoto kabisa yule. Mimi tunapiga story tu, yule dogo ananiheshimu kama kaka yake. Story za saluni hizi mshaanza kuzusha. Haya bwana. Sie tunasikia tu. Lakini mzee mwenzangu, mji mdogo huu ule. Boss Diana, naomba unipe makazi kwenye zile nyumba za kota za shirika. Huku mtaani na kuishi uswahili umekuwa mwingi sana. Nyumba hakuna Tony. Kuna wafanyakazi wengi walileta maombi kabla yako. Subiri utaratibu ufuatwe. Lakini najua kuna nyumba ziko wazi pale. Nimesema hakuna Tony. Au unataka nianze kukuchunguza kwa nini unataka kuhama kwa haraka hivyo? Shikamo kaka. Marhaba, mzima wewe? Nipo salama, umenisusa siku hizi. Shughuli tu za hapa na pale. Kumbe. Tony, njoo hapa. Naam boss. Nimekupatia ile nyumba ya Kotazi. Iko mwanzoni kabisa mwa mji wa shirika. Wow! Asante sana boss. Mungu akubariki sana. Kwa nini ulikuwa na haraka sana ya kuhama kule ulipokuwa Tony? Nilikuwa sipapendi tu boss. Kila mtu anajua maisha ya mtu mwingine. Twende tukapatembelee hayo makazi mapya sasa hivi baada ya kazi. Nitakupeleka na gari langu. Hapa utaweka kitanda chako, hapa uweke meza. Unajua kuwa unaniangalia vibaya Tony? Hapana boss. Unaonekana mrembo sana leo. Twende geto kwangu mtaani nikakukabidhi vitu kabla sijahamia hapa. Tony, unafanya nini? Mimi ni boss wako Keti. Hamsemi kweli. Haya makosa kwenye report siwezi kuvumilia hata kidogo. Nyinyi wote mnafanya kazi gani hapa? Boss, nadhani kuna mambo yalitakiwa kurekebishwa upande wetu, lakini haikuwa kwa nia mbaya. Sawa. Next time uwe makini Juma. Kikao kimeisha. Hodi katibu, boss amesema unipe funguo za gari yake. Oh, sawa Tony, hizi hapa. Mvua ni kubwa nje, uwe makini. Asante. Nipo kwenye gari yako, njoo now. I can't, we are about to discuss important issues kutoka HQ. Sijali, I want you now. Thanks babe. For what? Kwa kutimiza fantasy zangu ile siku. Zipi hizo? Suma nasubiriwa kikoni, nimetoroka. Wacha niwahi, naliwaambia nina emergency call. Niambie kuna fantasy nyingine nimebaki? My other fantasy ni kupewa garage na fundi magari. She's crazy or is she? Ratiba yetu ikawa kila weekdays tukiri home anapitia kwangu. Na hiyo ndilikuwa burudani yangu. Lakini Jumamosi mume wake amerudi kutoka Masasi huko Mtiwara. Ebo, nimemisi sana. Ngoja nitumie mbinu za kivita. Dogo, mwambie mama Taya gari yake imevunjika. Mwambie awe makini na mafundi feki. Kama yuko tayari nimwelekeze fundi mwaminifu. Sawa ule B. Sawa kaka Tony. Nitamwambia. What's this Tony? Mbona wewe ndio upo hapa? Umeshamaliza? How much pamoja na ufundi? Unless unataka kunilipa kivingine, ila hela yako sichukui. Kivingine kama vipi? Kwani wewe hujui nilikumisi? Ujue Tony, sijawahi kupenda maishani mwangu. Pamoja na kwamba nimeolewa nina watoto 3, wewe ndio mwanaume wa kwanza nilifall in love naye. I love you so much. How comes boss Diana? Mumeo amerudi kutoka Masasi Mtwara. Una mtoto wa kwanza mkubwa. Yule anaitwa Sophie yuko shule ya boarding Loleza. Baba yake alikuwa nani? Nikiwa form 3, yule mwanajeshi mstaafu alinituma duka jirani kununua sigara, giza lilikuwa linaingia. Pale dukani nilikutana na mkaka wa kigeni anaitwa Mekonnen, raia wa Sudani Kusini. Diana, you have the most beautiful eyes in Africa. In Juba, you'll be a queen. Mekonnen, acha utani wako. Diana mwanangu, siku ile uliochelewa kurudi kutoka dukani, ulikutana na mwanaume. Mama, samahani. Sitarudia tena. Too late Diana, you are pregnant, una mimba. Haya, mueleze baba yako umalaya wako uliofanya.
Kuona baba yangu akilia kuliniumiza zaidi kuliko kipigo. Kumpiga mtoto kunatengeneza hofu tu, lakini kuona maumivu uliyosababisha kuna kufanya uchukie kosa lako daima. Baba yako amesema hataki kukuona hapa tena. Amesema ushakuwa mtu mzima, nenda kaishi na huyu mume aliyekupa mimba. Toka. Diana, mrembo wangu, unajua mimi ndio nakulinda hapa mjini. Mwiziwe, ba mdogo unataka nini? Baba poke, unataka mpaka mtoto wa kakako? Malaya mkubwa wewe.